Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Wakati wowote El Clasico inapopigwa, dunia nzima husimama kwa hamu na taharuki. Huu sio tu mchezo wa kawaida wa soka, bali ni pambano la kihistoria lililojaa heshima, fahari, hisia kali zisizojieleza kwa mamilioni ya mashabiki duniani kote. Jumapili hii, macho ya ulimwengu yataelekezwa Jeddah, Saudi Arabia, ambako Barcelona na Real Madrid watakutana uso kwa uso katika fainali ya Super Cup ya Hispania. Mechi inayotarajiwa kuandika ukurasa mwingine mzito na wa kukumbukwa katika historia ndefu ya uhasama wa mahasimu hawa wa jadi wa soka la Uhispania. Kwa takribani miaka 6 sasa, mashindano ya Super Cup ya Uhispania yamekuwa yakichezwa kwa mfumo wa timu 4 na kuhamishiwa Saudi Arabia, ingawa mwanzo uamuzi huo ulizua mjadala mkali, lawama na upinzani kutoka pande mbalimbali. Hali ya sasa imetulia na mfumo huu umeanza kukubalika kama kawaida mapya ya soka la kisasa. Jeddah imejijengea hadhi ya kuwa kitovu cha mechi kubwa na fainali ya El Clasico ni kilele cha burudani hiyo ya kimataifa. Kihistoria, ushindani katika Super Cup umekuwa wa karibu na usitabirika. Real Madrid na Barcelona wamegawana mataji manne ya mwisho ya mashindano haya, huku Athletic Club ikiibuka bingwa mwaka 2021 katika matoleo 6 ya mwisho. Kila mmoja kati ya Barcelona na Real Madrid ameshinda mara 4, takwimu zinazoonyesha wazi kuwa hakuna timu iliyoweza kujijengea ubabe wa kudumu dhidi ya mwenzake katika miaka ya karibuni, jambo linaloongeza ladha ya fainali hii ya Jumapili. Safari ya kuelekea fainali imeonyesha tofauti ya hali ya nguvu za timu hizi mbili. Barcelona waliwasambaratisha Athletic Club kwa ushindi mnono wa mabao 5-0, wakionyesha makali yao ya kushambulia kwa kasi, ubunifu na kiu ya mabao. Kwa upande wa Real Madrid, walilazimika kupambana hadi dakika za mwisho kupata ushindi mwembamba wa 2-1 dhidi ya wapinzani wao wa jiji Atletico Madrid katika mchezo uliokuwa wa presha kubwa, mapambano makali na ushindani wa hali ya juu. Katika muktadha mpana wa El Clasico, msimu huu Real Madrid waliwahi kupata ushindi wa 2-1 dhidi ya Barcelona mapema katika La Liga wakiwa nyumbani, ushindi uliowaweka kwenye nafasi nzuri kipindi hicho. Hata hivyo, tangu hapo upepo umebadilika. Barcelona wamechukua udhibiti wa ligi kwa nguvu, wakijikita kileleni kwa tofauti ya pointi 4 na rekodi ya kuvutia ya ushindi wa mechi 9 mfululizo, hali inayowaongezea kujiamini, uthubutu na morali kuelekea fainali hii kubwa. Habari nyingine nzito kabla ya pambano hili ni kwamba Real Madrid watamkosa nyota wao Kylian Mbappe, pigo kubwa linalowapa Barcelona matumaini ya faida ya kisaikolojia. Msimu uliopita pia hakuwa mzuri kwa Los Blancos katika El Clasico, kwani alikutana na Barcelona mara 4 katika mashindano tofauti na Barca wakashinda mechi zote 4, wakifunga mabao 16 dhidi ya 7 ya Real Madrid katika michezo iliyotoa jumla ya mabao 23. Takwimu zinaonyesha wazi ubora wao katika mechi zote walizokutana. Kwa kuzingatia historia ya hivi karibuni, ubora wa vikosi, mbinu na makocha, hali ya sasa ya timu zote mbili, hakuna shaka kuwa fainali ya Super Cup ya Hispania Jumapili itakuwa kali na kusisimua na iliyojaa simulizi nyingi za kuvutia. Ikiwa El Clasico za hivi karibuni ni dalili, basi mashabiki wanapaswa kujitayarisha kwa mchezo wa kukumbukwa uliojaa burudani, presha, mapambano ya kiufundi, soka la kiwango cha juu kabisa. Uthubutu ni pambano ambalo si la kukosa. Hili la miamba ya Hispania, El Clasico maridadi. Hapa ndipo historia huandikwa. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.